asubuhi nikapata simu kupokea, nikaambiwa ati ndugu yako amechinyonga hapo kwa nyumba. Nikateremka nikapata huko. Sasa sijui pipi yake alitoroka, alikuwa na pipi na mtoto. Pipi ni walioana tu juzi tu. Wachapata mtoto na yeye. Lakini nikasikia wamekosana Sunday kucha hapa. Tukasuluhisha hiyo maneno. Nikaona wamekuwa sawa. Kumbe wewe pipi amenachipanga kwa kuama. Kama Monday. Sasa nikaambiwa sio, ambatia amekufa. Hiyo tu story ndogo tu. Anasema papa, papa anasema ati alimuita kitu saa 5 ya usiku. Ati nataka kukuambia kitu. Papa akasema wacha nenda ulale ndio kesho tuongee. Sasa asubuhi sasa mtoto wa ndugu yangu huko chini kabisa karibu na shule huko. Kamwambia aenda kwa Simba. Mwambia kuja kuniambia chenye alikuwa ananiambia usiku. Ndio mtoto kuja kushika mlango hivi, kume mlango uko wazi. Akapata asia mchungu basi. Kwa kwanza alimwambia tu anaenda kutahiri watoto kwa nyumbani huko Kibiriko. Akaenda watoto wawili hakurudi hata hawakufukusana na yeye. Ndio simu na clan down kana kwamba kichana ambaye anaitwa Isaac Simba Ondura amepatikana kwa nyumba amechinyonga na kamba. Nikaelekea pale wenyewe nikathibitisha nikapata ya kwamba amechinyonga kwa sababu ni yake nyumbani. Alioa chuzi chuzi wakakorofishana bibi akaenda. Sasa akaamka asubuhi akaenda kazini, kurudi jioni akasalimia babake mzazi kaelekea nyumba yake. Sasa asubuhi mtoto kuelekea kwa nyumba yake akapata ameaga. Anaoanga ameoa, huyu ni bibi ya pili, alioa wa kwanza akaenda na huyu ni wa pili alioga juzi juzi, acha chamaliza hata wiki mbili.